Bwana utata baada ya kitengo chake cha mawasiliano kushutumiwa mitandaoni kuhusu madai ya Ruto kuzuru ikulu ya White House na kufanya mashauriano na viongozi wa ngazi za juu. Msemaji wa kampeni za urais za Ruto Hussein Mohamed kupitia mitandao ya Twitter na Facebook alichapisha video na kudai Ruto alizuru ikulu ya White House, lakini wakosoaji wake wakadai anawahadaa wa Kenya kwani alizuru jumba mkabala la Dwight Eisenhower. Katika ziara yake Marekani, Ruto amedai kuna njama ya wizi wa uchaguzi, huku akikosoa mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Ujumbe kutoka kwa waziri msaidizi katika wizara ya mashauri ya kigeni kitengo cha masuala ya bara Afrika, Molly Fee, ulithibitisha kukutana na Ruto hapo jana, ambapo majadiliano yaligusia swala la uchaguzi huru, haki na amani humu nchini mwezi Agosti. Ruto anatarajiwa kukamilisha ziara yake Marekani na kuelekea Uingereza kwa msururu wa mikutano, miongoni mwao kikao na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Justin Welby kabla ya kurejea nchini juma lijalo.